bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya South Africa MTN8 Cup kwa mwaka wa 2023, ambapo michuano hiyo hadi hivi sasa ikiwa ipo kwenye hatua ya nusu finali ama semifinal ya kibabe sana, kila timu ikiwa inahitaji kuingia kwenye hatua ya finali. Na moja kwa moja mchezoni, mchezo wa kibabe sana ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, kila timu ikiwa ina nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya MTN8 Cup 2023, ikiwa ni hatua hiyo ya nusu finali ya kibabe sana pale nchini Afrika Kusini, ambapo mchezo kati ya Kaizer Chiefs FC dhidi ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna kile ambacho walichoweza kukitarajia na walichoweza kukiekea kwenye marengo zaidi. Na hivi basi, je, ni kipi hasa kitatokea kati ya Kaizer Chiefs FC dhidi ya Mamelodi Sundowns FC? Ni nani atakayeweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya MTN8 Cup 2023 pale nchini Afrika Kusini? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na hivi basi tegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana na kila kitu tutakishuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hiyo yenye ushindani mkubwa sana. Lakini pia tukitazama kuna mechi hiyo imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia tukitazama head to head kwa mechi zao ambazo waliweza kucheza hivi karibuni kwa mwaka 2022, tumeweza kushuhudia ambapo mchezo wa kwanza uliweza kuchezeka Mei 8, 2022, ambapo waliweza kutoka sare ya kufungana goli moja kwa moja Premier League. Lakini pia mchezo wa pili tuliweza kushuhudia Agosti 13, ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kushinda magoli manne kwa sifuri dhidi ya Kaizer Chiefs. Na mchezo Januari 21, ambapo 2023 tumeweza kushuhudia Mamelodi Sundowns wakipata ushindi wa goli moja kwa sifuri wakiwa ugenini, ambapo mchezo wa mwisho kabisa ni Agosti 9, 2023, ambapo Sundowns FC wakifanikiwa kupata magoli mawili kwa moja dhidi ya Kaizer Chiefs. Leo hii nani atafanikiwa kupata ushindi na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya MTN8 Cup 2023? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye.